ningependa kujua majina yako kamili, unaitwa nani na labda wewe ni mkazi wa wapi? Kwa majina naitwa Esther Wairimu Mbuimwa, ni mkazi wa Changamwe Mission House Saba Kidaa pale nyuma. Anti, wewe unaamini kwamba kuna corona nchini Kenya? Corona ipo, corona yaua, corona ipo wa Kenya. Kabisa, corona iko, tujikinge, tuzingatie masharti ambayo tunapewa na serikali, na tuoshe mikono kila, yani tujikinge kabisa, corona ipo, watu wafa, watu wako hospitalini, kweli corona. Wewe umewahi kushuhudia mtu yeyote ambaye amepata na maambukizi ya corona? Wako watu hapa, hata railways, hata national housing watu wako. Kuna watu wengine pia nawajua kadhaa, lakini siwezi taja majina, lakini corona ipo dada zanguni, Wakenya wenzangu, corona ipo. Dalili za mgonjwa wa corona nazifahamu ni kama gani? Dalili za mgonjwa wa corona nazifahamu ni kama joto jingi kwa mwili, afya hakuna, unasikia kama magoti, yani tu joto tu kijumla, kama malaria tu vile inakufuga ama pneumonia, ndio hivyo ninavyojua mimi. Najua utawashauri vipi Wakenya wengine kuchukua tahadhari? Ni tahadhari gani ambazo tunastahili kuchukua ili kujikinga na corona? Ile tahadhari naweza sema Wakenya wenzangu wakachukua ni first, social distance. Pili, tuhakikishe tumeka maji ya kuosha mikono pale nje, tuko safi, yani sanitization of yourself first, then you mind about the next person. Hiyo tu ndo naweza sema. Nikuulize, ni changamoto gani umezishuhudia tangu kuzuka kwa corona mpaka kufikia sasa? Changamoto ni nyingi, nyingi. Kwanza tukianzia kazi, hamna pesa, hakuna hizo, pia mambo ya kuambia wenzangu wa Kenya kuwa corona iko, pia ni kama hizo changamoto ziko nyingi, sababu kile ukienda kumwambia mtu akwambia nitafanyaje na pesa hakuna, nitafanyaje na paka nikule. Sasa mambo kama haya sasa hii serikali itatusaidia vipi upande huo, pia ndio tuweze kujua corona iko pia. Na masomo, watu wapeleke kusoma kwa wingi, wafundishwe kuwa corona iko, angalau ndio mtu apate ile ufahamu, kwa sababu hii mafundisho ndo hakuna, ni mdomo tu, lakini takupeleka mahali aonyeshe, unaona hivi, unaona vile, angalau itamwingia kwa akili na ataipractice, lakini hivi vi kwa mdomo peke yake urongo mbaya. Ni sawa, asante nti na una kazi njema. Hata nyinyi asanteni sana kwa kunipatia muda huu. Njema.